hivi. Naona akasimama na yeye. Nikataka kumuongelesha nikaona sekicho mkubwa hivi kidogo. Nikaona mwingine ameshuka kwa gari nyeusi hapa. Nikaona rao niliokuondoka ndio nikasikia na kupoteza. Nilianguka hapa. Nilianguka kuna napata maski yangu asikii tu. Baadaye siku sema nimeacha nilikuwa nataka pale lakini gari zikaondoka nilikuwa nitosha baadaye nilikuwa na calculate ambulance kwanza ilipita nikajua hii base imefuka mwanzo wangu nilikuwa na mapenzi yamepita hata sielewi yani tu ni Mungu unaona ile spirit baada ya kumuona tulikuwa na wanawake wengine hapa naona Nikasema this is my golden chance. Lazima niwaone na hiswa. Naona. Hata sikujali gari ama nini. Nilisema wacha nifuke niongee na kiongozi. Lakini nilijua hapa ita slow down. Siwezi ku slow down. Hata wao ndio biara alikuwa anataka kumngoja. Nilikuwa nimechoka kadhaa. Nilisema namuendea mguu. Unanipata? Sikupata pikipiki sababu sikuwa na pesa. Wala sikudandia matatu. Naona. Tukakutana hapa na ile head on collision unaona hapa hapo mimi sipange tunakuja kukutana hapa unanipata ni ile tu mmekutana na kiongo na yeye ndo natafuta my name is Kefa Agoka Nyambane born from Kisi she's my wife my loved wife this is my kid I have 3 One akuna sister angu. Mwingine jana hata vile wameona hiyo clip mwalimu ameniambia arudi shule. Sisi nimelipa. Niko na watoto watatu. She's the last born. This is my loved family. Tunaishi salama ni shida tu. Singeogopa kugonga na gari because hata nishafika mwisho. Sasa hata ningegonga na gari ingekuwa afadhali. Lakini sababu ya shida niliona mimi sijui Mungu wangu mimi naabudu Mungu aliye hai. Ndio aliniongoza akaniweka kwa. Ndio maana mko hapa ndugu zangu. Na si kweti nimepanga ni vile tu niliamka nikapata hapo news Uhuru anakuja. Na nikasema this is my golden chance lazima niongee na kiongozi wangu. Ambaye naamkanga asubuhi na chakua. Lakini sijawahi muona. Nilikuwa nataka kumuona face to face. Alisema wachana huyo kijana. Akaniambia kijana tutaongea. Na mimi niliposikia hiyo mwito hivyo nikaondo. Ndio leo nasukuma sasa kwenda huko. Mimi sikuwa na ubaya wote. Na hakuna kitu nilikuwa nacho.